Lakini kabla hatujatatua tatizo la vijana ambao hawana ajira, Kenya hii haitaenda mahali popote na haitabadilika. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, kuna wafanyabiashara wengi. Hawa wafanyabiashara wa chini wanaonyeshwa madharau, wanapigwa na kiburi, wanaumizwa na jua, wanaumizwa na mvua, wanasukumwa na askari, wanaangaishwa na Shylock, wanakimbizwa na fuliza. Hawa wafanyabiashara wa chini ambao wengi wamewekwa kwenye CRB, hawa lazima tuwaokoe kwanza kabla hatujafanya mambo mengine. Tunakubaliana Mombasa? Tunakubaliana? Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu. Mimi nimefika hapa na lazima tupange mambo ya mwaka ujao. Na mambo ya mwaka ujao lazima tukubaliane priority. Priority ya mwaka ujao sio kubadilisha katiba. Priority ya mwaka ujao ni kubadilisha uchumi. Tunaelewana? Ndio tukibadilisha uchumi, hawa vijana wanao certificate, wako na standard diploma, wapate ajira kwanza. Yule mfanyabiashara mdogo, kuanzia mama mboga akipanda juu, tumpangie pesa ya serikali ya kuinua biashara yake bila ya kuangaishwa na mashailo, bila ya kusumbuliwa na fuliza, bila ya kuwekwa kwenye CRB, aweze kufanya biashara yake. Na wakulima na kule chini tuwasaidie ili wasalishe chakula kingi, na tuondoe mabroka ili chakula ifike hapa kwa bei nafuu, kila mtu awe na uwezo wa kununua chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Tuda, mko tayari tufanye kazi hiyo pamoja? Mimi nataka niwaulize, munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Munakubaliana na wale wanasema wanataka tubadilishe katiba, ati tukue na vyeo zaidi, ati tukue na mamlaka ya viongozi kugawana? Munasema tubadilishe uchumi kwanza? Tuda, mimi nawauliza, munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Sote tunataka kubadilisha uchumi. Mimi nawauliza, priority ni ajira ya vijana ama ni vyeo ya viongozi? Priority ni mamlaka ya wadosi ama ni empowerment ya wafanyabiashara wadogo? Hiyo ndio tofauti, ni kama usiku na mchana kati yetu na wale tunashindana na wao. Wale wanasema wanataka kubadilisha katiba, wakatuletea rege, wakatuletea BBI, ati wao wabadilishe katiba, wagawane vyeo na mamlaka. Tunawaambia hiyo kazi yenu itangojea mwaka huu, my friend. Kwanza tutabadilisha uchumi, hawa watoto wetu ambao hawana kazi wapate kazi kwanza, na mama mboga ashughulikiwe kwanza, na ule wa biashara ndogo ashughulikiwe kwanza. Yenu ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka mtangoja, na mkiendelea tutawaambia hamtajua, hamjui. Ala, ama ni aje ndugu zangu wa Mombasa? Tuda, tuko pamoja? Tuda, tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawauliza hivi, kuna watu wametuzoea vibaya, watu wa Tuda. Kila mara wanatuangaisha tubadilishe katiba, wanafikiria ya kwamba Kenya ni yao. Lakini tunasema safari hii tutaweka sera ya usawa, kila Mkenya ahesabike kama ni Mkenya, pasipo na madharau, pasipo na kiburi, pasipo na watu kutengwa, na pasipo na mambo ambayo inatugawanya kama Wakenya. Nimefika hapa kwenu kwa unyenyekevu, watu wa Tuda. Muko tayari tuungane pamoja?
Juda mko tayari tungane pamoja? Juda ni Hustle Nation. Munasema tuanze na watu wa chini? Munasema tufanye bottom up? Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Kwanza niwaambie, niwaambie story. Wale wote boss, ngoja ngoma kidogo, ngoja ngoma kidogo. Ngoja ngoma ni sawa lakini ngojea kidogo. Hawa ni watu wa Samir. Samir hoye. Samir hoye. Basi ndio huyo hapa. Haya, tuliza boli kidogo. Hapa tuko na watu wa Shalo pia. Shalo hoye. Sisi wote ni genge moja. Sawa. Haya, tuko hapa na Tenge pia. Tenge hoye. Haya, tuliza boli. Haya, na hapa Abdusalam. Abdusalam hoye. Haya, tuliza boli. Ngoja kwanza boss, ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. So, watu wa Tuda. Boss, ngojea kidogo, nitakupatia nafasi ya kuongea. Wewe relax. Sawa. Mimi nawauliza watu wa Tuda kwa heshima. Sawa sawa. Serikali tunaunda mwaka ujao ni serikali ambayo tutatumia kuzika, kuzika kiburi na kuzika madharau na kuzika ukabila. Tuwaonyeshe hawa ya kwamba Kenya yenye inaunganisha Wakenya wote inawezekana, na Kenya yenye kila mtu anaheshimika inawezekana. Na ndio tunasema tutaanza na sio kubadilisha katiba, tutabadilisha uchumi. Ndio wale watoto wetu ambao hawana kazi wapate kazi kwanza. Na mimi nimesimama hapa, nyinyi mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, si namna hiyo? Na mimi si wazimu. Sawa. I know what I am saying. Mimi nawaahidi ya kwamba Kenya hii tutaibadilisha, na tutaanza na kubadilisha uchumi, na tutapanga vile hawa watoto wetu watapata nafasi ya kazi. Tulipanga mambo ya Big Four ambayo ingezalisha nafasi za kazi, ambayo ingetusaidia kupunguza gharama ya chakula, ambayo ingetusaidia kuondoa madeni makubwa ya hospitali. Lakini watu wachache walikutana, wakaihujumu, wakaisambaratisha, wakasema ati hiyo sio priority, ati priority ni kubadilisha katiba, wagawane vyeo, wagawane mamlaka. Lakini tunawaambia safari hii tumejipanga, tutakutana na nyinyi, kwa sababu Kenya hii haitakuwa Kenya ya watu wachache. Kenya hii itakuwa Kenya yetu sisi wote, na wapende wasipende. Tumekubaliana Mombasa. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Hebu nishike. Haiko lazima. Sawa. Sawa. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. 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 UDA. UDA. Tutatembea pamoja jameni. Tutaunda serikali ya Wakenya wote. Tutapanga mahasla vizuri mpaka kuwe na heshima. Tuondoe madharau, tuondoe kiburi ya wachache. Ah, mimi niko hapo my friends. Ama niaje? Sawa. Sasa unajua hao wadosi, hao wadosi wako na kesirani na mimi. Hata nyinyi watu wa Tuda, mimi waulize. Si mimi nilisaidia ule mzee wa kitandawili mpaka akakuwa prime minister? Ama aje? Si nilisukuma 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta nimemsaidia mpaka amekuwa rais? Sasa leo nimesema nitasaidia huyu ambaye hana kazi mpaka apate kazi, na mama mboga mpaka apate pesa, na mtu ya bora bora mpaka apate pesa. Kwani iko makosa? Iko makosa? Ah, watu wawache kiburi nani? Bana.
Kwani kuna mahali imeandikwa nitakuwa nasaidia wadosi peke yao? Ah, kwende kabisa. Hapana. Hapana. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko sote. Mimi na wao iko makosa tukisema waje tusaidie mama mboga jameni safari hii. Hapana. Basi niko na wadosi hapa. Wewe Shalo, panda hapo juu. Wale wanatafuta na huyu mungwana, wewe panda hapa, ngoja ngoja kidogo. Nampandisha. Aya, ngoja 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 Shalo. Ngoja Shalo. Ngoja ngoja Shalo, ngoja kidogo. Ama hapana. Hamwezi kusimama pamoja afika chini kwanza. Aya, keti hapo. Ruto, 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 Ruto. Siku imefika ama itafika? Tuko tayari. Tuko tayari kukomboa Mombasa. Tuko tayari sijasikia. Leo hii Naibu Rais wote ndugu zetu ambao ni mahasla hapa, tuko na Islam ambao iko pale Moroko, na hao wote ni ndugu zetu wa bodaboda, na kuna mahasla hapa. Ni kweli ama si kweli? Wangapi hapa wanataka to organize trip ya Karen? Siko tayari kupata empowerment? Tuko tayari. Mko tayari? Imefika wakati wa kujikomboa. Imefika wakati kama wana Mombasa ama wana Mvita kuamua kwamba hatutaki tena propaganda. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Leo hii mama mboga, watu wetu wa bodaboda, watu wetu wa biashara za chini, wote wanahangaishwa. Ndugu yetu anasema kwamba anataka kupeana handout ya 200. Mko tayari na handout? Mnataka kazi, mnataka handout? Mnataka kazi, mnataka handout? Kwa hivyo tunataka kujua hawa ndugu zetu vile watakavyoweza kupata support. Tumekubaliana? Tunataka kujua ni namna gani tutasogea pamoja, si ndio? Kwa hivyo sote hapa ni timu moja, na nataka tufanye kazi pamoja. Asante sana na Mungu awabariki. Ruto, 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 Ruto. Asante sana. Asante sana. Haya kijana hapo. Haya boss, endelea. Chuna wewe. Leo hasa mwenyewe amefika hapa Chuda. Mnampenda ama mumpendi? Mnamkubali ama mkubali? Kama kuna chama ambacho kinatetea mtu wa chini ni gani? UDA. UDA. Kazi ni kazi. Sisi kama vijana tumechoka kutumiwa. Na huu ni wakati wa kila kijana ajitokeze, ajisimamishe nyuma ya William Samoei Ruto. Manake yeye peke yake ndio kiongozi ambaye anaweza kututetea. Sisi hapa Mombasa tuko imara, tuko nyuma yake, tuko na Bwana Sarai, tuko na Bostenge, na nyuma yake tuko imara. Kwa hivyo tunakushukuru hasa. Hapa tuko na shida huko Moroto, watu wanatishiwa, nyumba zitabomolewa. Tunaomba wengine wana hasa. Huko Mombasa pia vijana wana ajira, tunaomba wasaidie na maji. Na naamini mzee akija lazima aache alama. Kwa hivyo nakuomba bwana Hasla, kwa heshima utushike mkono. Asante kabisa. Asante sana bwana Mulinge. Haya, niko hapa na kibonge cha mtu. Wasalala. Jamani, Bwana Yesu hasa yuko hapa, na sisi sote lazima tuungane naye. Elbi wetu Shalo, gavana wetu Sarai, na MC mimi wa Juda, na hao wetu nikia mshahara wangu wa MCA inaenda kwa kina mama na vijana kwa miaka tano. Sitaki kushika nduru. Hey! Asanteni. Thank you.
very much my friend. Asante sana bro. Shukrani. Aya. Hapa niko na jamaa anaitwa Abdul Salam. His Excellency Dr. William Ruto, tuko shuda leo, tunataka kukukumbusha, His Excellency, Baksan imevunjwa, na shuda iko njiani kuvunjwa. Tunasema, tutakwenda mbio kwenye namba moja, tuhakikishe, Dr. William Ruto ametutetea. Kwa sababu serikali ya UDA ni serikali ya watu wa chini, kweli ama si kweli? Hatumtaki Joho, hatutaki Abdul Samad, hawa wametuvunjia. Tunaye gavana wetu Sarai hapa. Tunaye gavana wetu Sarai hapa. Na mimi nawahakikishia vile mzee amesema tumejipanga, na mimi nimejipanga kama senator 2022 this time. Tuko ndani, tuko na wananchi. Tuko na nini? Tuko na nini? Asante sana. Mimi nataka niwaambie hivi. Mambo ya watu kuvunjiwa ni kinyume ya sheria na ni kinyume ya katiba. Mambo ya wananchi kuvunjiwa ni kidhirani ambayo imekuja kwa madharau na kuwakashifu watu wengine ambao wanaonekana hawana uwezo na hawana ushawishi. Ndio tunawaambia mambo ya kuvunja manyumba ya watu itakuja ikome katika taifa letu la Kenya. Hapa niko na mungwana anaitwa Hassan Sarai, ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu wa Mombasa. Mikono, wacha tuone UDA, UDA, UDA. Kwa miaka zaidi ya 60 kuna watu wametufanya sisi watu wadogo, sisi kwamba ni mafala, kwamba sisi ni kuwabeba wao kila siku. Lakini leo kwa kupitia Hustler Nation, kwa kupitia mtoto wa maskini William Ruto, leo ukombozi wa Kenya wa kiuchumi kupitia bottom up umenoa nanga. Sisi tunataka kubadilisha muundo wa serikali ili mtu mdogo apate heshima, na pia tuhakikishe Wakenya wote wamejihami kiuchumi. Mimi nitaomba kura yenu kwa mara ya pili kuwa governor wa mji wa Mombasa, na niko na imani kwamba mimi nitaweza kurekebisha hali ya maisha ndani ya mji huu wa Mombasa. Vijana, mimi pia naweza kusema mawili. Sisi watu wa bottom up, sisi ni watu ambao tunataka kugeuza muundo msingi wa katiba na wa kiuchumi. Tunataka watu wadogo wapate heshima, watu wadogo waweze kuimarika. Na sisi tuko na kazi nyingi ndani ya Mombasa. Tunataka kuleta ajira kwa vijana. Tunataka kuondoa ile hali ya dhulma. Tunataka kuleta cost of living ambayo inatosha. Tunataka kuhakikisha kila Mkenya, kila mkazi wa Mombasa ameimarika kimaisha, kupata makazi mazuri na maji yake katika nyumba zao. Kwa hivyo mimi nawaomba, namshika. Wewe tutaongea, tutaongea wewe vijana. Ataongea. Sisi kuhakikisha vijana katika nchi, mama mboga, boda boda na wengine wote katika ngazi za chini, tumeweka ufadhili ili uchumi uanze kuanza bottom up, ili watu wa kule chini wawe na namna za kuendeleza watoto wao na kuendeleza maisha yao. Kwa hayo mengi nataka kuambia shukrani. Tutarudi tena, tuko na ndugu yetu Mohamed Ali, tuko na wagombea viti wengi hapa ambao wanagombea katika tikiti ya UDA ndani ya Mombasa. Tuko na pia rafiki yangu Tenge, tuko na rafiki yetu Abdalla Miraj, tuko na wagombea wengi sana katika Mombasa hii. Asante sana.
Mohamed Ali wa kutoka Nyali yuko hapo. Muko tayari? Muko tayari? Sasa leo tumekuja kutangaza rasmi mashindano kati ya Hustlers na wale matapeli imeanza rasmi hapa Mombasa. Wale ambao wamebaka demokrasia, wale ambao wameharibu mji wetu, wale ambao wametunyang'anya bandari yetu, wale ambao wameua vijana wetu, tunataka kuambia chuma chao kimotoni. Tuko pamoja. 2013 tutulie vijana, tutulie hapo, tutulie. 2013 walikuja hapa wakasema mkitupatia kura tutafanya Mombasa ikuwe Dubai. Leo Mombasa sio Dubai, ni Kariokoo. 2017 wakakuja tena hapa wakasema tunaenda Canaan. Wakaenda Canaan, wakatuacha hapa. 2022 wanakuja tena na Kiswahili kingine mpya, eti Azimio la Taifa. Safari hii watazimia huko huko. Asante sana. Kuna kijana hapa, wewe kijana panda hapo juu. Kila yako si utaungusha hii gari yangu wewe. Hii kilo yako ni nyingi bwana. Asabala. Jaribu tena. Pandisha wewe jamaa bwana. Ay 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 ay. Wewe tenge. Very good. Oops. Aya. Nikisema Mheshimiwa makamu wa rais, nataka usikie. Kubadilisha kura. Watu wanaambiwa waende kwa chifu, wakachukua barua. Wanabadilishwa hawa watu. Hawaruhusiwi kuhamisha kura. Wakaenda kwa chifu. Na kuomba uingilie katikati mambo hayo ili watu hao wapate kura. Na vitambulisho wafanye haraka. William Ruto tu awe president wa rais wa Kenya. Nataka kuambia ya kwamba hauhitaji barua ya chief ili kubadilisha kura yako. Kura mahali unataka ni mahali wewe mwenyewe unaamua. Mambo ya kuambiwa uende utafute barua ya chief, tutaambia watu wa IBC wawache vikwazo, wacha wananchi wenyewe waamue. Na mimi nataka niulize tena vijana wote wa Mombasa, maisha yenu ya usoni inategemea uamuzi wenu.
chombo cha kutumia katika uamuzi wenu ni kura. Tuko na vijana milioni 6 ambao hawana kura na wamefika umri wa kuhitimu wa kupiga kura. Na wauliza vijana wote, jameni, ninyi ndio mtakaochagua serikali ijayo, na mtachagua serikali hiyo kupitia kwa kura zenu. Chukua kura ndio uwe na uwezo wa kuamua serikali ambayo itasimamia maslahi yako, ikupangie kazi, ikupangie biashara, ndio dunia yako ibadilike. Vijana mko? Vijana mko? Kuna kijana mwingine hapa hapa na maneno kidogo. Boss. Panda hapo. Tunataka tukaribisha hapa, sisi ni comrades wa tu na tuko pote wa amka pesa. UDA! UDA! Kazi ni kazi! Ruta duwabi! Stenda! Ruta duwabi! Sasa tuko pamoja. Niko na Kimani Ichungwa, mbunge wa kutoka kule Kikuyu. Hustlers power! Comrade power! Umeamua au hujaamua? Makomre wa tumu umeamua? Hebu niwaulize, ukiangalia wale maprezo wote wanasimama, nani anawakaribia zaidi kuliko huyu? Kuna mwingine? Nyinyi ni watu wa bottom up ama nyinyi ni watu wa zilio? Nyinyi ni wa bottom up? Umeamua? Unataka bottom up ama unataka azimio la 200? Unajua difference yetu na wale? Sisi tunawaambia huu muundo wetu wa uchumi wa bottom up ni wa kuhakikisha ukitoka university uko na kazi ama uko na pesa ya kufanya biashara. Wale wengine wanakuambia wewe azimio lako liwe ni la 200, wakupe 200 kila siku. Mpango ni gani? Mbongo ni hasla na boto map na dosi ya hasla zeleka ati dosi gani? Dosi gani? Hasla zeleka, zindio? Asante, Mungu wa bariki. Niko hapa na mungwana anaitwa Miraji.